kuja huku Mount Kenya sikuizi ni shida. Akienda mahali watu wanahuu. Watu wanahuu ji watu wana wamepoeka na yeye kwa sababu ya kazi mbovu ambayo anafanya. Na uongo mingi. Kwa hivyo mheshimiwa Your Excellency, kazi kwako. Mimi naona hata Ruto ni kiwatu wanaye wawili hivi. Hata mimi namwangusha asubuhi mapema. Kwa hivyo Your Excellency saizi uko sawa. Mheshimiwa, kazi ambayo umefanya leo asubuhi na nilifika hapa, tulienda pale police station ambaye amejenga police station iliyo ya hali ya juu, self-contained police station. Ukiingia hapo Mchungwa anaweza kujoa hapo, anaweza enda haja kubwa hapo. Hata mheshimiwa umejua watu wako wanaweza tamani waishi tu hapo kwa sel. Maana yake ni self contained. Na MC alipokuwa akiongea hapo chama wa CDF alikuwa anasema pale kuna sehemu ya wale ambao wanalewa ambao ni walevi, kuna wale ambao wako na petty crimes, kuna wale ambao wako na crimes zile zilizokuwa kubwa. Nikajiuliza, sehemu ya Babu Owino pia iko hapo kweli? Maana yake mimi za kidogo nilichukuliwa na kuja kufichwa huko. Je, ni ungwana kufichwa kwa wadhulumiwa? Sio ni madharau jamani? Kwa hivyo mheshimiwa umefanya kazi nzuri na sisi pia tuna benchmark kutoka kwako. Heko kwako sana. Pamoja na huyu mheshimiwa tumetengeneza team ambayo inaitwa team Gram. Hiyo team inasikiza ufisadi kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza uongo kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza corruption na inahudumia. Na hiyo team itahakikisha Wakenya wapate haki zao. Huyu mheshimiwa Wamuchomba, this is the only man in UDA. Wale wengine wote wavae skadu wakana na maneno ya lomi. Manake huyu mheshimiwa kama kuna shida anaamka anasema watu wangu wadunguri ndio nitawatetea. Na anawatetea. Ushuru ikiongezwa anakataa. Mambo ya corruption ikitoka anapiga. Chochote kikitokezea mbovu anapiga. Finance bill anakataa. Na nyingine fertilizer mbovu anakataa. Kwa hivyo huyu mheshimiwa bwana Roba, bwana Roba, umeoa ndume kamili. Huyu mwanamke ni shupavu. She is a strong lady and she is admired across the country. Wale watu wa Embakasi East wananiambia ni salamie Wamuchomba. Nikienda kule Nyanza wanasema salamia Wamuchomba. Tukienda kule Eastern wanasema salamia Wamuchomba. Tukirudi hapa Central wanasema. Kwa hivyo Wamuchomba kila maha. Mheshimiwa, kazi nzuri unafanya. Jambo nyingine kwa hawa wanafunzi wetu, siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya watoto wetu. Na watoto wetu mimi nikiwaangalia najiona, na nikijiangalia nawaona, kwa sababu mimi pia nilitoka katika familia iliyo chini kimaisha kule Kisumu nilenda slums. Na ni elimu ndiyo itakutoa kwenye janga la shida. Ni elimu ndiyo itakutoa kwa umaskini. Kwa hivyo kwa watoto wetu, mhakikishe ya kwamba mpate elimu iliyo bora, sio bora elimu. Na tunaambia serikali kuu ya kwamba hao wazazi ambao wameketi hapa wanamka kila siku asubuhi, mama anaenda kuoshea watu nguo, mama anaenda kuuza kuni, mama anauza mboga, wanafanya biashara tofauti tofauti, mzee anaendesha bodaboda, anaenda kwenye mjengo ili apate pesa kusomesha hao watoto, ili siku moja hao watoto wawatoe kwenye